Mtazamaji, seneta wa kaunti ya Narok LEDAMA OLEKINA yumo hatarini kuweza kushtakiwa kwa mashtaka haya makubwa. Hii ni baada ya shule za Kisii kuweza kuibuka zikidedea katika mitihani ya KCSE mwaka wa 2022, huku Wakenya wengi wakiweza kushangazwa na utendakazi huo, huku shule nyingi za kaunti hiyo zikiongoza. Matamshi ya hivi majuzi ya seneta huyo wa Narok LEDAMA OLEKINA yatatua supu moto, ikiwa hata taomba msamaha kwa watu wa Kisii pamoja na viongozi wa eneo hilo. Seneta huyo alitumia akaunti yake rasmi ya Twitter na kusema, niliwaambia nyie bangi ni kitu kizuri, angalia shule za Kisii, all as in KCSE, sio ulaghai, ni kujua mambo mazuri. Kama unavyotazama kwenye screen yako, LEDAMA OLEKINA aliweza kunukuu. Matamshi hayo yaliibua hisia kutoka kwa naibu gavana wa Kisii Robert Monda, ambaye alikuwa mdadisi wa njia ya LEDAMA. Akizungumza katika uwanja wa Gusii siku ya Jumatatu, Monda alisema, kwa nini tusubiri wakati tunawasukuma watoto wetu kufanya vizuri, alafu watuambie kwamba tunatumia bangi ili watoto wetu wapite? Nani anatumia bangi hiyo? Ni walimu, ni watoto, ni maafisa wa elimu? Aliweza kuuliza naibu gavana huyo wa Kisii. Monda alisema kuwa watalazimika kumpeleka seneta huyo kotini ikiwa hataomba matamshi yake na kuomba msamaha kwa wakisi. Nikinukuu, wewe ni kiongozi wa kitaifa na itabidi uwe na tabia kumradhi. Inabidi ujitoe na kuomba msamaha kwa watu wa Kisii. Usipofanya hivyo, tafadhali tuna sababu ya kukupeleka mahakamani, aliongeza Monda, kama alivyonukuliwa na gazeti la Nation. Na kama unavyotazama kwenye screen yako, taarifa rasmi hizo nikinukuu zilisema, while many Kenyans have questioned how most schools from Gusiland, some of whom from nowhere, managed to record remarkable performances, the senator claimed that it was because of marijuana use. Gazeti la Nation liliweza kunukuu. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kulingana na nakala, jarida au ripoti hizi?